Excuse me. Unasema aje? Si uoge tu. Yes. Mimi siwezi yoga. Kwa nini? Juu mwili ni yangu, si ya mtu. Hakuna. Hakunanga hiyo. Juu unakataa, si wewe kuja nikusaidie maji uoge. Mimi sikuombe msaada. Hiyo sio msaada, nataka nikupee maji uoge. Juu unaongea sana. Wewe unapotoshwa na mapepo tu. Give us a break. Shida yako unajifanya unajua kizungu sana. Nikikwambia tu tusiana kwa kizungu uwezi. Sisi jigabia ati kwa sababu wanajua kizungu na mimi sijui kizungu ati umenishinda. Kubali nimekushinda. Kama hujui kutusiana kwa kizungu, hakuna kitu unaongea. Don't cover book with another cover. Sasa hizo ni gani? Atusamagi hivyo. Nasemaga nini? Don't judge a book by its cover. Yangu mimi ni hiyo. Kubali nimekushinda. Sawa, utafanya nini? Ngoja. Hata nikingoja, akili yako na yanganga iko the same. Ati umesema nini? Nimesema kitu yenye umesikia, hakuna kitu naweza rudia hapo. Wewe unijui.